Twataka aende aeleze rafiki yake Masinde Mliro, rafiki yake Martin Shikuku, Wamalwa kijana, wale wote walikuwa naye, ya kwamba it's noted Uhuru in Kenya, the struggle still continues. As long as Gashagwa still thinks Kenya is a private company, ya two main shareholders. Sisi wote ni wa Kenya and we are all shareholders. Hivo hivo hata kwa utawala wa taifa letu. For 60 years, the presidency of this country, mukiangalia historia, has been a preserve of the two main shareholders. Osogo na alio, ava mbuwa amivuwa Museve. Kamala kengila mbuwa amivuwa Mkalenjini. Ngamala kengila mbuwa amivuwa Museve. Kamala kengila mbuwa Museve. Runolu rikako wale mruo wami wamu Kalenjin. Ese mbare runo valu ya vamae muriano. Vamae valu ya somnyamwe wala president ita. Vamae valu ya munyala na mwesa munyala. Kavali munyala, mimi pale sikubaliane na mheshimiwa Musalia, na mheshimiwa Weta. Ni kusema ya kwamba William Ruto is a political giant. He's unbeatable, tumuachie tu. 2027 tumuachie. 2032, tuache, sasa wile Gashagwa ingie. Mulita yari kulinda paka 2042. Mulita yari kulinda paka 2042. Efuera kufola kuli, sisi tuko tayari. Na kama ndugu zetu, Msalia na Weta, wanaogopa this political giant called William Ruto, hivyo ndio ilikuwa kwa nyumba ya Yese. Wakati walisema huyu Goliathi ya mwezi Daudi toka mbele. Daudi kakasema, kama nyi meogopa Goliathi, mutoke mbele, mimi nionane na huyu Goliathi. Simunajua matokeo? Simunajua matokeo? Sisi tunasema ndugu zetu watutetee huko. Lakini mambo ya 2027, hiyo watu achie, kama wameogopa this political giant called William Ruto, watoke mbele, sisi tuonane na yeye. Lakini nakuvola kwa divandwefwe, sakunyala Ruto ta. Sakulivu nyala? Omunyala sakanyale siyalo? Ewe novolo omunyala. Wanyale siyalo. Olisanyala ta. Avo mutacho ni andi akubola ali. Ah, kava marwika kava matako we khalila. Okawela hukano ta. Muriyo mnawe lavalini.